Mimi nashangazwa sana. Mwanzo kwa majina naitwa Samuel Chaka, Tete Sugu wa Mijikenda. Moja na Aisha Juma ambaye nimekatiliwa menza. Wala usijue Aisha Juma nimekatiliwa menza wetu. Ngemea na huyu serikali, ninaongea kama serikali. Mr. Speaker, wale ambao wametangulia kuongea hapa kama Mheshimiwa John amefananisha Kalonzo Musyoka na mtoto wa Yese ambaye anaitwa Daudi. Kama uendi kanisani usilete historia ya Biblia. Yes. Daudi hawezi fananisha na Kalonzo Musyoka. Kalonzo Musyoka amekuwa mbunge miaka 20 na ngapi? Daudi alikuwa msituni, Kalonzo alikuwa kubungeni. Kalonzo Musyoka alikuwa makamu wa rais miaka mingapi? Daudi alikuwa msituni. Anafananishaje Daudi na Kalonzo Musyoka, Mr. Speaker? Kalonzo Musyoka alipopata uongozi hakukumbuka jamii yake. Kitu aliwafanyia ni kuwatumia sasa anaja tuwekete inaitwa culture wa Kamba. Sisi wa Giriama tukafundishwe kula mdhokoi, fundishwe sijui kufanya nini. Sisi sasa unakuja pwani unatuambia culture wa Kamba. Hapa pwani ungetuambia kwamba sisi wa pwani tutafaidikaje na bandari yetu ukipata urais. Sisi wa pwani tutafaidikaje na nyenye unyakuzi ulifanywa sisi ambao ni walalahoi tulinyakuliwa ardhi zetu, tutafaidikaje kwa uongozi wako? Tukakusikiza. Ukituambia unakuja kwa culture, sisi hatuelewi culture ya kwenu. Tutamaduni nyinyi ndio utamaduni wenu, sisi tuna utamaduni wetu. Mr. Speaker, nikisema hivyo najua ya kwamba Kalonzo hawezi kuwa rais wa hii Kenya. Hii ngoma ni nzito baba. Nguvu ya Kalonzo ilikuwa na Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga na Kalonzo ni kama vile Kalonzo bila Raila ni kama gari bila engine. Hakuna mali inaenda. Gari ni nzuri, iko na viti, iko na conductor, iko na madereva, lakini Mr. Speaker haina engine. Hii gari haiendi baba. Mr. Speaker, mgalamue lakini haki yake mpe. Raila wakati wa Kibaki, hata kama sijampigia kura, sababu mimi miaka yote napigia kura serikali, mimi ni serikali. Lakini Raila ni mtu ambaye ana utu. Ni mtu ambaye akiona kumeharibika anarudi nyuma. Wakati wa Kibaki alikuja kwa meza akatuliza nchi. Juzi aliposukuma sana alisema ya kwamba nchi ni kubwa kuliko yeye. Akatulia akasema njoni tusemezane. Kalonzo alikuja dakika 3 na akatoroka. Akasema nenda kuuliza vile atambiwa. Leo amekujauliza pwani kama tunamwambia mimi. Sisi tunasema tunataka amani. Mr. Speaker, tuko na na Mheshimiwa Kalonzo ambaye amesema anaenda kutengeneza shadow cabinet. Dida jana kwa kinambia kwamba amechaguliwa kama waziri wa usalama. Nikamsikitikia Dida. Sababu kama atakuwa anacheza volleyball na kuna mali sababu leo kwa volleyball, sijui kama kutakuwa na usalama Kenya hii. Hiyo ndo cabinet ya Kalonzo ambaye amechaguliwa. Waziri wa usalama wa nchi ya Kalonzo ni Dida, Mheshimiwa Dida. Sasa unajua ni mzaha. Nikana kwamba tunakaa katika hali ambayo sio. Mr. Speaker, nikiendelea, hii ni serikali Mr. Speaker. Na mimi katika Giriama wote mimi niko hapa na wakilisho wakazi wa pwani. Wewe unipe nafasi Mr. Speaker. Mr. Speaker, nikiendelea kama dakika mbili, dakika moja. Nikiendelea nasema ya kwamba kwa sasa kile ambacho kiko ni kwamba jamii ya Central hatuwezi ibagua wala kuitenga. Sababu hao watu kitu cha kwanza ni wengi na pia wana pesa. Jamii ya Nyanza tunawapenda manake tumewashika, hakutakuwa na fujo tena. Hiyo tunashukuru kwa hiyo. Ruto umefanya jambo la maana sana. Sababu mawe ya Garanga ingeniua 2027. Lakini mimi na Garanga tunapendana tu wakati wa mchana, usiku ni adui sababu yeye ni ODM, mimi ni UDA. Kwa sababu hiyo watu wa upinzani wamesema ya kwamba hawatakuwa kwa upinzani tena, akiwemo rais mtarajiwa 2032 Ali Hassan Joho, Mgiriama wa kwanza kwa rais Kenya hii. Historia inajirejelea Mr. Speaker. Na tunasema kwamba tutapata kwa sababu tuko na watu. Joho angekuwa ndo anakuja kesho ama na mkutano kesho, ingekuwa hii yote watu wanahangaikwa. Lakini sasa ukienda kesho uwe na tikiti yako, maana yake kurudi Kalonzo sio kama tupofia kurudi. Mr. Speaker, nimalizie nikisema mimi ni kipenzi cha, nilikuwa nimegusia Mombasa Summit Mr. Speaker. Kwa sababu najua amesaidia wengi. Unaona dada yetu kama huyu ametoka Nyanza anauza njugu Mr. Speaker. Mateso. Mr. Speaker, dada yetu anauza njugu anatoka Nyanza. Kutoka Nyanza mpaka hapa ni 2500 Mr. Speaker. Na anauza kama shilingi 10. Kwa hivyo Mombasa Summit amesaidia watu wengi Mr. Speaker.
amesaidia watu wengi. Sisi wa Giriama ilikuwa ni mchele peke yake mnatupa, lakini sasa kuna pigo imetokea. Ni wakati umefika jamii tujue kwamba Mombasa Cement hayupo tena. Kwa hivyo kama serikali kama hukupata ile 6000 ulikuwa ukipewa, usilaumu serikali, jua mambo yamebadilika. Niseme tu Aisha Juma Ruto pale ulipo, ujue Aisha Juma si wa Giriama, tunakuangalia. Na kama hutampa kazi Aisha Juma, pia sisi tutaandamana, Mr. Speaker.